swala yote aweke pamoja, ajenge Kenya, asiangalie hii side ilimpigia kura, hii haikumpigia, hii kabila ilimpigia kura, hii haikumpigia. Naomba kama kiongozi wa taifa la Kenya aunganishe wa Kenya, asikarishe wa Kenya, atembee na wa Kenya wote kwa jumla on board. Asija kadanganywa na viongozi wa chat ambao tunajua kwamba sijui hadhi yao ya masomo ndio iko chini ama namna gani. They just speed maneno hapa na pale, hapa na pale, hapa na pale ya kugawanyisha wa Kenya. We don't need that. Sababu hapa pale penye tuko hapa kwa bunge la wananchi, I understand for the fact that hapa kuna watu wa Azimio na kuna watu wa UDA. And we are all in the same place. Na tunajadiliana maswala ambayo tunajadiliana. Tunajadiliana tu ndio sababu sikike wapi? Sikike pale. Sijaona watu wakisema kwamba hapana, huyu ni Azimio, huyu ni UDA, tupigana, hapana, tutapigana. Sisi wote ni watu wa pamoja, tunaunga mkono yeye apishwe by Tuesday, na hata ikiwezekana sisi watu tulikuwa Azimio twende tumsupport yeye apishwe, tuone serikali ifanye, kwa sababu tunajua sarakazi ambayo imefanyika hapo nyuma hakuna aliye anakosa kujua. Si ni kweli ilisemekana handshake ndio iliharibu kila kitu, but you see what was handshake for? Nani anajua maana muhimu ya handshake vile ilikuwa? Handshake ilikuwa ni kuleta watu amani kwa nchi ya Kenya, kwa sababu upinzani kama inaenda njia yake na serikali inaenda njia yake, hakuna siku nchi ambayo itajengeka. Na tunaomba pale penye hii mwelekeo ambaye pia Mheshimiwa Ruto ameanza kufanya saizi, mimi kama mwana Azimio anaenda kikosea. Why am I saying that? Ukianza kununua bunge wa Azimio, you are weakening the opposition side. While in the other manner wanasema kwamba unataka opposition ambayo iko strong. How will it be strong kama ununua wabunge wa opposition kwa sema ukweli? Hebu tujalie na hiyo maneno kwa sema tu kweli, wana wabunge wa Jacaranda. Serikali itajengeka namna gani ama itakuwa opposed na nani? Ukikuja kuni weekend kwa nyumba yangu, umechukua mtoto wangu mmoja umepeleka pale, mwingine pale, na umenibakisha mimi kama mzee wa boma peke yake. Who will speak for the rest of Mwananchi? Tutabaki what I'm trying to see ahead. To foresee ahead. Tutakuja kuumia kama wananchi. Naomba Ruto, wale wabunge ambao wako na tumbo joto, wako na tumbo ambao wanakimbia kwake, kwa minajili ya pesa, kwa minajili ya binafsi yao ama tumbo yao, tafadhali mwambie wewe ulikuwa Azimio, baki pale pale, fanyia wananchi kazi. Leta mswada pale. Leta shida ya wananchi kutoka underground. Mwananchi akikwambia shida yake, kuja kwa ofisi, mwambie wananchi wangu wako na shida hii ABCD, utekeleze. Lakini ukimnunua huyu mtu, kila wakati atakuwa anasema tu yes kila wakati. So mwananchi atakuwa na baki yake kama anaumia. But I thank God that sisi kama hapa bunge la wananchi tutakuwa na air views. Tunaona watu habari wako hapa, watakuwa na air information yetu, watakuwa nasikiza. Na pale penye Ruto atakuwa akisikiza information, tafadhali let him come on the ground asaidie wananchi. Kwa hayo machache, singependa kuongea mengi sana kwa sababu tuko wengi, si ni kweli? Ndugu karibu. Kiongozi. Asanti. Mimi kwa majina ninaitwa Dennis Wanjala. Nduruman. Sema Nduruman bro. Hii serikali tumepambana nayo na tumeipata. Tunashukuru Mungu kwa hii serikali. Wewe Nduruman sasa ni mwazimio bwana. Sasa Nduruman. Hii serikali. Wewe ni mwazimio. Unajua ninajua lazima watapiga tu kelele. Unajua lazima waanze kuniuza hivyo ati nisionekane kuwa mimi nilikuwa huko. Lakini ni kipindi tu wanapiga, msijali, acha wapige kipindi. Unajua hataki kukubali wa opposition. Ni sawa tu. Mimi nataka kuambia hivi wananchi. Tuesday itakuwa siku ya sherehe kubwa sana. Ulimwengu mzima itakuwa inaona kijana akichukua Biblia. Na mimi nimewaambia ukweli. Wanapiga tu kelele hapa sababu wako opposition, shida tu inawasumbua. Wasijali. Ongea kama huyu. Unajua mimi amesema vizuri. Mimi kubali atakubali yeye. Yani acha. Wewe endelea tu kupiga kelele. Mimi najua uko opposition. Kuumia unaumia. Mimi hata mimi niko UDA bwana. Mimi nataka kuambia hivi. Nataka kuambia hivi. Toa machozi kwa wewe endelea kupiga kelele.
Mimi siwezi. Vini wacha kunisumbua bwana. Wacha niwaambie. Wewe jumia. Mimi kwa majina ninaitwa Welding Man. Mimi kwa majina naitwa Welding Man Kennedy aka Welding Man. Kijana wa serikali mpya ambayo imekuja. Serikali gani? Wakenya oye, Bunge oye, Jacaranda power. Yes. Ningependa kushukuru sana Wakenya kwa ku maintain peace, sober mind and orderliness wakati kama huu. Na sisi kama wananchi tumekuwa na mirengo tofauti. Kuna wale wamekuwa Wazimio na wengine wamekuwa wa Kenya kwanza. Na ningependa kusema namna hii. Ya kwamba sasa kuanzia kesho kutwa tunapata rais mpya kirasmi. Na wakati unapata rais mpya, Wakenya wakuwe vigilant, tuhakikisha kwamba ile bottom up tuliahidiwa tunaiona na macho. Wakati sasa rais Kenyatta saizi okay anaondoka. Sasa tunajua bottom up dispensation tumeanza kuinusia na tunataka kuiona practically in action, na tu sisi tunajua bottom up, the essence of bottom up, yes, ina conform na principles za devolution. Hiyo ni maendeleo kutoka mashinani, governance, public participation, and that means uongozi kutoka mashinani. Kila kitu tafanyika kutoka mashinani. Mwananchi atakuwa na uwezo mkubwa sana katika serikali ya Kenya kwanza ama kwa serikali inayoingia. So nachotaka kusema ni nachotaka kuambia rais wetu mteule William Samoei Ruto. Toka wewe Ruto. Bunge power! Bunge power! Jacaranda hoi! Ningependa kutuma ujumbe rasmi kwa rais mteule wetu William Samoei Ruto. Na kwenda kumwambia bunge ya Jacaranda sasa imepata sura mpya. Wale vijana wako sasa kwa bunge si wale walimpiga la mawe siku ile. Wangependa kuomba appointment na yeye, tumuelezee mikakati ambayo sisi kama bunge la wananchi ya Jacaranda tunataka ku iwe inashughulikiwa. Sipeleke huko bwana. Acha mambo yako bwana. Toa kisirani hapo. Kweli hapa. Ni kweli kwa kweli. Wewe unajua mwenye alimpiga. Na panua ni kweli. So sasa tunahakikisha ya kwamba hii bunge imekuwa sanitized. Anaweza kuja kishapishwa. Kama guns kama hawa. Tumetoa ilani. Wote ya kurusha mawe. Mimi kama kiongozi wa vijana hapa Jacaranda Grounds. Nimetoa. Wewe tuheshimiane bwana. Ngoja kwanza. Wewe acha ujinga bwana. Niko. I'm on the floor. Tuheshimiane bwana. Wewe ukishika mic bwana. Tuheshimiane bwana. Mimi kama nani? Mimi nataka kusema
hivi. Sema kiazimio. Amuta tuweka kwa baridi. Amuta tuweka kwa baridi. Uwezi nilazimisha kukua opposition na mimi sitaki kukua opposition. Wewe unilazimisha nikae kwa opposition miaka 15. 15 years. Mimi hata ningekuwa kwa UDA, saizi ningekuwa naendesha gari. Mimi saizi sina gari. Unaendesha ugali sasa hivi. Nilikuwa kwa vitu za kuzimia. Nilikuwa kwa vitu za kuzimia huko. Nikazimia. Saizi tuko kwa serikali ya UDA. Serikali ya Kenya kwanza na tutaki handshake. Na umeacha kurusha mawe. Umeacha kurusha mawe. Na I want to tell my president. Atutaki. Awe bana ngoja kwanza. Sisi atutaki handshake. Na hii serikali ya UDA Kenya kwanza divorce process. Good. Ambayo Kenya kwanza divorce process. Divorce process. Hii ni serikali ambayo itafanyia wananchi kazi. Na ile security ilikuwa na tulia wewe. Na mimi wewe ulikuwa mtu independent. Naomba kazi ya welding. Ya kazi. Naomba kazi ya welding. Wewe unaomba nani kazi hapa? Lakini acha. Ngoja. Wewe. Sema vizuri wewe. Ngoja kwanza. Ulikuwa azimio. Ulikuwa azimio. Sema kama azimio. Sema kama azimio. Asante. Wewe lazima kuwe na demokrasia hapa. Wewe gazeti man. Demokrasia. Ninajua kuwa ulimwengu inatuangalia. Na kuna watu wanatulazimisha eti tusupport azimio. Sisi hatutalazimishwa kuingia mahali hatutakubali. Awe, wacha. Nimerudi. Oya. Order in the house. Honorable members. Tafadhali, I'm begging. Tafadhali. Tukue na order. Saizi nimeanza kupanga mikakati. Hapa Jacaranda grounds. Ambapo kwenda pia walikuwa. Haya arumwambie. Sisi tunataka kumwambia Mr. President . Tunaomba Raila. We, don't tell you. Ngoja. Tunataka kumwambia honorable Raila Odinga. Awachie Kalonzo akuwe position. Akule hiyo pesa paka miaka 10. Raila Odinga awachie Kalonzo Musyoka opposition leader akae opposition leader for 10 years. Kalonzo hawezi kaa kwa baridi na Raila yeye aende atulie kidogo. Hai makofi bana, wewe jamaa ongea points. Sasa nataka kumalizia. Kazi ya wewe ni mimi. Hapana, si kurusha. Unarusha mawe hapo. Wacha. Hey! Oya. Sasa na hiyo si mchezo. Oya. Oi. Ni sawa.
Mimi nataka Kenya tukue na demokrasia ndugu zangu. Nani analeta hiyo demokrasia? Na kitu moja anasema ni hii. Kitu moja anasema ni hii. Ngoja kwanza, kuwa mtulivu. Kuwa ni mtulivu. Wateni hata mimi. Sawa. Nasema hivi. Tulipewa na Mungu demokrasia. Sasa demokrasia imeleta. Ningependa kusema namna hii. Tulia kwanza. Sema. Tulia kwanza. Wewe mtu amiwa, watu wameniwa bwana. Wewe tugeni bwana. Disa. Mimi ningependa kuambia vijana namna hii. Vijana oye. Ningependa mkae ngangari kwa sababu saa hii serikali ambayo imeingia ni serikali ambayo itaenda kuweka mabilioni na mabilioni kwa mifuko ya mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo mkae tayari. Serikali ngoja. Hawa tena mambo yenu bwana. Acha kisirani yako. Wewe nakuona. Unatengeneza pesa. Ah, ngoja. Huyu aongee. Acha huyu aongee. Ongea. Fini. Amuda tutisa. Pea mtu atoe maoni yake. Toa maoni. Mimi maoni yangu. Acha kula mdomo, toa maoni. Maoni yangu. Ikiwa mwanasimio ni mzuri tukubaliane, tumepata rais. Rais wa Kenya mmoja ni William Ruto. Lakini sisi tukiwa watu wasimio msije mkaanza kutukejeli sana. Na already tumesaka kubali rais mmoja. Ni opposition. Tulieni opposition. Mimi naambia watu wetu wasimio kitu moja. Mr. Fini acha kelele, acha sarakasi. Waje tuseme hivi. Ruto ni rais wa Kenya, hata kama alichaguliwa na watu wa UDA, sisi rais akichaguliwa Kenya na kwanga rais wa Kenya wote. Si, kwa makabila 46-45 iko anda mheshimiwa William Samoe Ruto. Sisi kitu ambacho tungesema, watu wote saa hii wanalia njaa, wanalia wanataka pesa mfukoni. Musalia alituambia pesa mfukoni. Sisi mfukoni una pesa bana. Sisi kitu ambacho tunaomba pesa iko kwa mfuko. Hata kwa apiswa, hata kwa apiswa. Wewe toka. Toka huko. Acha hizo bana. Wewe demokrasia. Toka! Toka! Wewe! Toka! Mtatoka! Acha ongea. So ile kitu ningependa kuwajulisha watu ambao tulichanuka. Haina shida. Wewe unaishi kwa corridor bro, sio nikiateka. Watu waache kujifanya hapa, serikali punguze bei ya unga. Kitu cha kwanza muende kazi. Mambo ya kulala hapa kwa uwanja asubuhi mpaka usiku mtaacha. Azimio. Unaona? Serikali ya bottom up itainua mtu mwenye akona shughuli nafaa. Anafanya. Watu wa bodaboda wapate ku access mikopo, si ndio? Mama kibanda apatiwe pesa aongeze stock kwa kibanda ya? Hakuna. Lakini kama wewe kazi yako ni kushinda umelala kwa uwanja mpaka jioni. Hakuna. Hiyo ni uongo. Ati unajua nyinyi mlikuwa mbaki kwa Raila, jumlikuwa unajua Raila atapewa watu 6,000. 6,000 ikuji. Raila ameenda store. Raila za hizi zilizopendwa. Raila ni wa zamani. Unasemaje? Raila ni wa zamani. Sasa hizi current ni yango. Ngoja, current ni yango. Azimio. Ango ndio kuse? Azimio. Sikia, mshazimiwa stima, azimio acha kelele. Punguza bangi bro, azimio ilishaisha. Wewe mwenyewe unafuta bangi. Sasa kitumuelewa sasa hizi pete leo. Kununuliwa si uongozi. Kununua si mbaya. Uongozi wa kununuliwa si uongozi. Sasa unajisikiza, uongozi ulikuwa kwa soko. Mtu mwenye anataka sokoni anachukua kitu bila kulipia ni mwi? Lazima watu walipe. Anko alienda sokoni akanunua.
Ako gani? Baba alikuwa anataka, baba alikuwa anataka apewe bure kwa nini ni omba omba? Leo ni omba. Leo ni omba. Leo ni omba. Anani ongea. Haya. Wewe. Mimi naongea kama mtu wa azimio tamu. Na mimi nikisimama hapa sitatishwa na hizi porojo. Wakati wakati wa siasa iliisha, saa hii ni kupanga kazi. Wakati ambao tulikuwa tunadanganywa ati tumetenga milioni ngapi, hiyo inaisha. Sasa wenye wa, bado wameweka akili zao ati hustler fans sijui nini, heri tungechagua baba. Lakini kitu nimekuja kugundua na Kenya hii yetu, ukisema ukweli we ni adui, na ukisema uongo unapendwa na kila mtu. Lakini atuta kubali uongozi wa kununuliwa. Mimi kama mtetezi ya wanyonge hapa Jacaranda, habari yenu? Habari yenu? Usiongee mambo ya azimio hapa wewe. Haya, mimi nataka niwaambie hivi. Habari yenu wana azimio? Mimi nataka niwaambie hivi. Haya, mimi nataka niwaambie hivi. Mmesema Raila, amejaribu tamu ngapi? Acha nimalize kusema. Haya, ongea. Mimi na ongea mambo ya CBC wao. Ongea. Mimi nataka niwaambie hivi. Mimi kama mwana UDA. UDA gani? Simama hapa kanga ngari. Mimi nataka niwaambie hivi. Watu wameshinda kama mwanafunzi. Watu wameshinda wakisema ati oh. Mimi kama mwanafunzi nasema hivi. Watu wameshinda wakisema ati Ruto ni mwizi. Lakini mimi nataka niwaambie hivi. Huyo mwizi Mungu amemchagua hapa na huko juu mbinguni. Haya, ngoja tu ya mwisho. Ningependa kuomba William Samoei Ruto, wakati ameingia, kuna wakora na magaidi wameteka nyara mfumo wa elimu. Kuna wakora na matapeli wameteka nyara mfumo wetu wa masomo. Mzazi anaporwa kutoka pande zote. Una watoto? CBC. Sasa uko protected. Ongea sasa. Ongea azimio sasa. Ongea mwanangu. Bwana acha mimi niongee sasa. Mimi nataka kusema ya kwamba hatutakubali handshake. Mimi naambia mheshimiwa his excellence. Kazi kwa langata ya kuchomelea kusalama. Omba kazi. Naomba. Endelea. Naomba mheshimiwa his excellency William Samoei Ruto, ukiingia hapo Tuesday, ukiingia hapo na uchukue sword kwa Uhuru Mwegai Kenyatta. Umemaliza hata wewe. Usikubali handshake. Toka hapa. Wewe. Hatutaki handshake. Hatutaki wewe. Utafanya kazi ya matanga, sawa? Wewe ni mje kupiga nduru. Wewe ni mje kupiga nduru. Haya. Baba sasa weka. Ah, nduru man. Ndiye maana. Usiongee ubaya hapo dereda. Asimio. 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 Ongea asimio. Ongea asimio.
azimio. Ongea azimio. Ongea azimio. Ongea azimio. Yeye anakusika hiyo. Wa Kenya. Yeye anakusika. Ongea azimio. Wewe ni rumani. Wewe ni kigeu. Wewe unasema unataka wewe. Asante wa Kenya kwa kunipa nafasi. Sema jina lako kwanza. Mimi najulikana kama Dennis. Na acha ongee. Nataka kuambia wa Kenya. Ndugu wako wapi? Nuru wako wapi? Tuesday tusiwote tupoe Jacaranda. Alafu sisi hii serikali vile tunaenda kutengeneza. Unatengeneza aje? Sisi kama wana Kenya kwanza. Amute tulazimisha kusupport failure. Mimi nataka kusema hivi. Sisi Sini, tunafanya mchezo hapa. Tunafanya mchezo. Tunafanya mchezo hapa. Twende huko. Kama mwezi wangapa kuyazimio tukeni hapa. Atuwezi geuka mara mwisho. Wewe unazimia. Wait. Anaongea. Wewe unazimia anaongea. Ongea. Ongea, wewe unazimia anaongea. Ongea. Sisi geuka. Sisi atuwezi tiso Mr. Fini. Sisi watu wasimio tukasimio hata kama mchini. Ni sawa. Hero forever. Atabaki historia. Mr. Fini. Ruto ako na historia gani? Atabaki historia. Raila bado ni mtu. Raila bado ni gani? Raila bado ni mtu wetu. Rais yake kukati na kombe. Prime Minister akakuwa opposition. Yaani Rais ya Venezuela ndio unasema hii kisari bika tukio. Rais ya Venezuela. Rais wa Camargo. Kama mtaongea mbaya kuhusu azimio, chukua hizo vitu muone nazo. Sasa si mbona tukiongea tu? Tutaongea. Leo anaongea sisi. Huyu anaongea juu ya azimio, huyu anaongea juu ya azimio, ongea. Lakini bro, check bro. Hawa ndio vile tunasema hivi, wanapata protect kidogo. Tuzikuwe na ona tuzijaribu kutaishi kwa kufanya mwelekeo. Huyu jamaa tunamundia viewers. Hakuna ndio nikisukumana hakuna mtu anagonga. Umegonga kweli bro. Tunagonga tunacheza bwana. Gonga hii ni kipindi. Tuaje feelings. Tuaje feelings. Hata huyu tumemsukuma na mtu anagonga. Hata wewe unaweka kwa roho, sio kwa roho. Mega ngoma. Hapa hakuna mtu anagonga hata mmoja. Sawa, huyu amesukuma mara 4. Huyu ameongea hapana. Ongea. Unajua? Ongea. Wa Kenya ni wale. Karibu Mr. Kraman. Wa Kenya ni wale. Sisi ni wanasemio. Alafu wewe unasema unasema kitu ya pili hata kama Ongea. Unajua hapa ni kutoa maoni. Na acha kila mtu atoe maoni yake. Mimi nikiwa asimio tumesapata rais. Ni William Samoei Ruto. Ni kweli. Lakini mimi siesi. Patia huyu kijana aombe kazi. Siesi. Patia huyu kijana aombe kazi. Acha huyu aombe kazi. Aombe kazi. Wezi mtinga bwana. Acha mtinga. Aombe kazi. Mtulie. Mnipeni niombe kazi bwana. Mtulie. Endelea kuongea. Sikiza. Mko na basi nyingine mbaya ya kusema wewe mtu asimio ndio una kazi, omba kazi. Watu wote hata wewe ukiwa UDA una kazi. Sisi kitu ambacho tunataka Kenya ikue kwa amani, watu wote wapata kazi za hii. Wakati watu wakitafuta kura walikuwa wapi? Wacha kujanganya. Sisi tumepiga kura ndio hii. Mimi ni Mkenya, mimi sitoka Kongo. Sisi tu wa Kenya si mmoja. Sisi tu tuko kwa serikali. Wacha hizo. Ngoja 2032 bro. Zini. Ngoja. Ngoja. Ngoja.
Sisi kama bunge la mwananchi Jacaranda tunataka kusema kama tulikuwa na differences watu wa Azimio na watu wa UDA, tunawaomba turudi kitu moja ili hata DB anajua vizuri bunge la mwananchi liko Jacaranda. Na ile kitu tunataka bwana mheshimiwa William Samoei Ruto utusaidie, ulikuwa umesema tukuje tukuone kwa ofisi. Tunataka utambue ili bunge watu wengi hatuna kazi. Tunataka ujaribu kusaidia vijana wale walikuwa wanarusha mawe wakaweze kupata nini? Kazi. Ndivyo hivyo. Tunataka tukue kitu kimoja. Na tukiwa kitu kimoja katika bunge la Jacaranda tutakuwa watu wa kuona mbele. So nawaambia mimi nataka kuambia bwana William Samoei Ruto, tunajua vizuri kwanza after 3 weeks unga irudi 100. Hiyo ndio tunataka kuomba. And then tunataka kuomba bwana deputy president, president ambaye ni president elect, Tuesday anakula kiapo. Usione watu wa Embakasi East walipiga kura yao upinzani uweze kutusahau, uweze kutusaidia hata maendeleo ulete Embakasi East ili hata sisi tufanikizwe maisha. So tunataka kusema hii uwanja ya Jacaranda tunahitaji stadium ambayo ulituahidi na ukasema soko utajenga. Alisema soko utajenga hapa. Atusaidie unga irudi 100. Tukapata arembo wapi? Akijenga Jacaranda tukapata arembo wapi? Oya. Oya, oya, tulieni. Wakenya, ningependa kumuomba rais mteule. Mteule gani? Tafadhali, tafadhali. Wakenya wanahangaika. Raila Odinga, Raila Odinga. Haya, tungependa wakaje kidokta kura kutoka. Raila Odinga. Haya, sikiliza. Mimi nataka kuambia serikali ya Kenya kwanza. Ihakikishe ya kwamba kura huku omba kitu. Unga, bei ya unga. Wana Kenya wako njaa. Wapunguzie bei ya unga. Wanawake wanaingia kwa biashara mbaya. Wanaume vijana wengine watakuwa wezi. Wengine hata walipiga Ruto na mawe. Kwa sababu ya idleness. Na hiyo siku ambayo ulirushiwa mawe bwana rais, ulisema hawa vijana utawapatia kazi. Tafadhali ningependa kuwaomba kama mimi kama kiongozi wa vijana na hakikisha ya kwamba hawa vijana wote wamepata kazi. Hawa vijana wote nitapata kazi. Mimi nitazungumza na mheshimiwa rais mwenyewe. Vijana mkwe wa pole, kazi zitapatikana. Huyu jamaa amesema ni Azimio. Azimio, Azimio mmepost kidogo. Tafadhali. Ningependa hivi. Tafadhali. Ningeomba ndugu zangu tuwe watulivu. Na tuseme ya kwamba Wakenya tuwe kitu kimoja. Kabila zote tuungane. Tuhakikishe ya kwamba rais wetu mteule atahakikisha ya kwamba gharama ya maisha imerudi chini. Watoto waende shule kama wameshiba. Vijana wakule ugali washibe wafanye mjengo. Acha wewe ongea bwana. Baba the 50. Baba the 60. Baba the 60. Baba the 50. Baba the 50.
Mimi nasema hivi. Baba the 50. Baba the 50. Na nasema hivi. Baba the 50. One mwaka wa 2020 2096. Hala. Nataka kuongea na acha huyo hapa. Nataka moja tu. Sasa hii message. Acha mzee aongee. Okay. Amjamboni tena. Amjambo. Nadhani nikianza nilianza mimi ndio nilifungua kikao, nikaongea na kulikuwa utulivu. Waje kidogo. Kulikuwa utulivu sana na utulivu ni jambo la maana kwa sababu hapa na nilisema ni kwamba tuko mirengo tofauti tofauti. Kuna Azimio, kuna UDA na kuna pakati hata independent zili kweli. Na hata kuna wale watu wa Maura. Na kuna wale wa Wawiti. Sasa Berengu. Sasa watu wote wako na opinion yao. In case kama moja wao ndiye angekuwa president, sisi wote hakuna mwenye angehama hapa Kenya, si ni kweli? Na nataka niambie wale watu wa UDA, mimi bado nabaki Azimio. Nabaki Azimio kwa oversight hii serikali. Pale penye itakuwa imekosea, mimi nitaongea. Najua Ruto ni mtu ambaye wakusikiza. Na wakati atakaposikiza malilio yetu ambayo tutaongea hapa. Yale maneno ambayo yalikuwa yameahidi wa Kenya. Hakuahidi mtu mmoja, aliahidi nani wa Kenya? Si ni kweli? Wakati Ruto aliahidi wa Kenya kwamba nikiingia mamlakani nitatenda moja mbili tatu. Hata tenda kwa mtu mmoja. Hata tenda kwetu sisi wote wananchi wa Kenya. Na nataka niukumbushe watu wa UDA wenye tuko naye hapa ama supporters wake. Ya kwamba mjue ya kwamba pahali penye ulitoka. Unasikia? Pahali penye ulitoka ni muhimu sana kuliko hata penye unaenda. Kwa sababu unazafika pale na ukumbuke pale si kuzuru mbele na urudi nyuma. So nataka nieleze what is the point am I trying to put across? Mheshimiwa Ruto amekuwa ni product ama mwanafunzi wa Raila Odinga. So chenye najua chenye Ruto atakuja kufanya wakati hao watu wawili walikuwa 207 mbali pamoja kwa Pentagon. Ruto, let us believe ya kwamba atakuja kuperform. Kwa sababu those are our wishes. Hakuna mtu ambaye atawishia Ruto vibaya. Na mimi nataka niwaambie watu wa UDA wenye wako hapa. Ruto anasema kwamba watu anataka kujenga hii serikali. Na hii serikali ndipo ikuje kujengeka. Mnanisikiza kweli? Hii serikali ndio ikuje ijengeke. Ningependa kuomba wananchi wote wa Jacaranda ama wa supporters wa Azimio na wa supporters wa UDA wote kwa jumla na watu wote wa ile bunge ya Jacaranda, tafadhali, tukitaka Ruto ndio akuwe president ya ambao 2027 ndio ndiposa Ruto arudi mamlakani, tafadhali let us wake up early tufanye jukumu letu ambao tunataka. Hiyo ndio serikali, hivyo ndivyo serikali itakapojengwa. Tukikaa chini na tusema kwamba tunangojea pesa itoke huko juu na kuje kukupate chini na ukule hiyo siku na ulale, hatutakuwa tumesaidia Ruto mahali popote. Ni kweli. We need to help the government ya Ruto kwa sababu tunajua yeye ndio president. And he's not the president of UDA, nor is not the president of ya watu fulani. He's the president of the Republic of Kenya. Hiyo ni kitu ya kwanza. Republic inamaanisha wewe na mimi na yeye tuko ndani pamoja hapa. Hakuna pahali penye sisi wengine tutahama. Tutakubali, tutamesa hii uchungu na tukubali. Nukweli. Tukubali Ruto atatuongoza kwa miaka tano. Kama miaka tano itaisha, kama ata perform, mtu mwingine anaingia. And I want to address Mheshimiwa William Ruto, our president, ambayo Tuesday atakuwa ameapishwa. Ya kwamba, wakati unapoapishwa, ukikaa pale, ukae kijua, ata mesaya kwake nyumbani, hapendwi. Nani? Mesaya kwake nyumbani hapendwi. Hao watu wenye wanasema wanakupenda dakika ya mwisho watakuja kugeuka. Uhuru alikuwa anapendwa na watu ambao tunajua walikuwa wamependa yeye. Dakika ya mwisho walimkataa na sisi wengine tukampenda yeye. Na tunajua sisi watu Azimio wenye tuko hapa. Sisi ndio tutakuja kukupenda baadaye. Hao wenye wanasema watakupenda wakae wakuja walaze damu, wakae wazembe. Watakuchukia mapema kuliko sisi. That's